What's up everybody, my good name is Archibald Maithia. Kama kawaida, kama dawa sasa kuambia, mbele ni salama. Ladies and gentlemen, nimemtafutia huyu jamaa. Huyu ni brother Trevor Silaz, nitwa Patrick, director. Ni aje bro? Mimi niko fiti sana bro. Buda, hey, mazi unapotea. Mimi tumekuwa na kazi kidogo kidogo. Upatikani kila mahali na kutafuta mazi, hata simu zangu siku hizi ni kama uliniblock, si ndio? Sija kublock, lakini mwisho nimekuja kwa show. Atumai umefika, atumai. Ni vizuri at least umefika. Watu wanakuona. Salimia fans wangu kwanza hata. Ni aje ni wase. Tunakutafuta kwa sababu hey mazi, umejificha na kwa kuwa brother Trevor Silaz. Tungependa kujua Trevor Silaz anafanya nini juu pia tumemtafuta apatikani mazi. Kwani kunaenda aje? Okay, Trevor Silaz yako sawa. Mm-hmm. Tumekuwa kupiga shughuli poa. Mm-hmm. Na pia kuna shughuli mingi. Kama hivi tunasema haiko Kenya. Ali travel kidogo nje, mambo ya makampuni kidogo, lakini mimi nikabaki kuendelea shughuli hapa na pale. Mm-hmm. Ali travel nje gani labda? Trevor Silaz sasa hivi tunaongea ako Canada. Mm-hmm. Alienda na Mboya. Vincent Mboya? Vincent Mboya. Siku yenye Mboya alienda ndio Trevor Silaz pia alikuwa anaenda. Mm-hmm. But now walienda shughuli tofauti. Mm-hmm. Nataka kuniambia Trevor sasa yako majuu Canada. Sasa hivi Trevor kwa Canada sasa hivi tunasema. Mm-hmm. Shughuli labda anafanya huko ni gani? Labda kama unatuguzia tu kidogo. Okay, kuna kampuni fulani iko Canada but wako na branches Kenya. Uh-huh. Sasa sio hii. Sio hii. Sio hii. Uh-huh. Iko Kenya, iko ngambo hii. Uh-huh. Sasa wakamuita aende atembee kidogo kule. Uh-huh. Kule ndio kuna ofisi zile main. Uh-huh. Ndio aongee na watu kule, wafanye shughuli 1-2. Uh-huh. Then arudi. Uh-huh. Lakini hatujaona videos huko social media, TikTok, Instagram, ama anafanya shughuli tofauti na social media. Ni tu yenye hii ya surprise. Uh-huh. Na wakini ni mambo ya advertisement. Pale kuna ile kampuni ilimu approach. Mm-hmm. Ikataka advertise vitu zao. Sasa ikabidi wampeleke kule. Mm-hmm. Aende kwa ofisi zao kwanza wakaongee maneno. Mm-hmm. Moja mbili. Mm-hmm. Alafu akuje. Wow. Lakini naona kweli pesa iko. Pesa iko mazi. Hey. Pesa iko hata ukiangalia pale alishika gari kazuri sana. Alienda kashika gari ingine. Mm-hmm. Mzuri sana. Mm-hmm. Lakini hiyo sitasema sahi ni gari gani. Mtamwona mwenyewe, ndamleta kwa show. Mm-hmm. Na kuye na ile gari yake. Yule ni mnyama. Na sisi tunataka kuingia kwa hii gari ya Trevor tusikie vile anasikianga. Aya, mambo na wewe sasa. Gari yako iko wapi bana? Gari yangu nimeacha iko pale nje. Mm-hmm. Sasa tukichoka ndio nikuonyeshe gari. Lift mazi. Lazima nikupe lift. Aya, sasa huyu amekuwa brother Trevor Silaz akituambia Trevor ako majuu mazi. Sisi Trevor kama atakuwa akiona hii video mazi. Hebu muangalie akiwa majuu. Ni aje bro? Mazi tunakumiss huku Kenya. Fanya shughuli zako haraka haraka ukuje. Mm. Tupige shughuli zingine pia huku. Ndio, yeah. Kwa sababu ma fans wako wanakuhitaji sana. Yeah. Na akikuja bana umlete hapa BMW Live Show tupige story hadi. Lazima ndamleta. Yeah. Ndamlete hapa. Yeah. Umuulize maswali moja mbili. Yeah. Akwambie penye kule kuko. Eh. Yeah. Yeah. Aya basi, Trevor ukiwa majuu, mwangalesho mwambie, mbele ni salama, tumalize show. Mbele ni salama. Wow, thank you guys for watching. Huyo amekuwa Patrick, ama ni brother Trevor Silaz, akizungumzia mambo ya Trevor. Mimi nitawaambia kila siku, mbele ni salama. Let's meet next time, same place, same time. Boom. Wow.